kumshukuru Mungu kwa kufika Dar es Salaam. Ni neema, sio kwa bahati mbaya. Hai ni neema kubwa kufika Dar es Salaam, na tumeona kibali kikubwa Dar es Salaam, na tunaona Mungu anafanya vitu vikubwa sana Dar es Salaam. Niko Dar es Salaam kwa ajili ya kongamano kubwa la kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Kwa nini mzaliwa wa kwanza? Kwanza lazima ifahamike kwamba kila kitu kizuri kinaanza katika ulimwengu wa roho. Kila kitu kinaanza katika ulimwengu wa roho. Sasa tunapokuwa kwenye maombi ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza, manake kuna kitu cha kiroho ambacho tunataka kitokee kwa mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ana baraka zake, mzaliwa wa kwanza ana neema yake. Ndio maana tunaona katika Biblia Esau aliweza kudharau haki ya mzaliwa wa kwanza. Esau aliweza kupuuza haki ya mzaliwa wa kwanza, na alipotaka kuipata baadaye ile baraka alikosa. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza kuzaliwa kwa bahati mbaya. Yaani aliyezaliwa wa kwanza kuzaliwa kwa bahati mbaya. Kuna kusudi la mtu kuzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ndio maana tumegundua kwamba wazaliwa wengi wa kwanza baraka zao zimechukuliwa, nyota zao zimeibiwa pasipo kufahamu. Lakini watu wanapuuzia ile haki ya uzaliwa wa kwanza. Yaani anaona amezaliwa, kuzaliwa wa kwanza hakuna faida yoyote. Lakini kuna baraka ya mzaliwa wa kwanza, kuna neema ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo watu wote waweze kuhudhuria kwenye ile kongamano kubwa la kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Kama ulizaliwa wa kwanza, lazima kila kitu uwe wa kwanza. Yaani hawezi kuwa mzaliwa wa kwanza alafu mambo yako ni ya mwisho mwisho. Unapozaliwa wa kwanza, lazima kila kitu kiwe cha kwanza. Na hiyo ndio haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo watu wakaribie kwenye kongamano kubwa la kumfungua mzaliwa wa kwanza. Wote mnakaribishwa. Katika ulimwengu wa roho kuna kafara zipo. Tunaona kabisa katika ulimwengu wa roho wazaliwa wengi wa kwanza wanatolewa kafara. Yaani haya mambo ni ya kishirikina ambayo kwa watu wasiomfahamu Mungu sasa wanafanya hivyo. Lakini kwa wito wangu kwamba tukishamjua Mungu, tukaelewa Mungu ndio chanzo cha baraka zetu, hatutakuwa na haja ya kufanya vitu vya kutoa kafara. Kwa sababu baraka au utajiri wa ushirikina una mwisho mbaya. Kwa mimi nadhani watu wanaotoa kafara, watu wanaouawa, hiyo ni matokeo tu ya ushirikina. Kuna watu wana imani kwamba akitoa damu ya mtu anaweza akapata utajiri. Lakini utajiri wa kudumu ni utajiri unaotoka kwa Mungu. Kwa hiyo wito wangu watu wamrudie Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, kaelewa Mungu ndio chanzo cha baraka za kudumu, watu watafanya ushirikina au hataua kwa namna hiyo. Sasa yeyote ambaye ni mzaliwa wa kwanza, yeye au ambaye yuko mbali, kama yuko mbali basi anapaswa kuja na picha. Lakini wote wanahusika katika mzaliwa wa kwanza. Lakini sio tu mzaliwa wa kwanza, watu wote watafunguliwa. Watu wote, unajua kama nilivyosema, tatizo makubwa yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Kila kitu, ukiona mtu, kuna watu wengine mara anaota ndoto yuko kijijini kwao, anaota ndoto mara anafanya mitihani, mara anaota ndoto yuko kwenye nyumba za zamani. Haya mambo ni mambo ya watu wanachukulia kawaida, lakini ukweli yana matokeo, ni chanzo cha matatizo mengi sana. Kwa hiyo chochote ambacho mtu anakiona, yeye anaota ndoto kama nilivyosema, mara anafanya mitihani ya zamani, anaota ndoto, mara anahesabu pesa lakini maisha yake ni mabaya, anaota ndoto mara sijui yuko shule za zamani. Haya mambo ni ya kiroho. Watu wanachukulia kawaida, lakini yana madhara makubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kwa watu waje watafute msaada wa kiroho ili waweze kufunguliwa. Kimsingi ni kwamba tuko katika, tuna tatizo kubwa sana sasa hivi la watu kuto kuamini watumishi wa Mungu, kwamba kuna watumishi wa Mungu wapo. Yaani hili ni tatizo kubwa sana ambalo mimi naliona, kwamba hata ukiangalia katika mitazamo ya watu kwenye mitandao, hawaamini kama Mungu anaweza akatumia watu kwenye nyakati za leo. Sasa mimi niseme Mungu bado anatumia watu. Mungu anatumia watu. Kabla tatizo halijatokea, Mungu huwa anaonyesha watu. Na sio lazima anionyeshe mimi. Mungu anaweza akamtumia hata mtoto wako mdogo wa darasa la pili. Yaani Mungu, kama Mungu yupo basi watumishi wake wapo. Hilo lazima lifahamike kabisa. Kwa swala la mimi kuonyeshwa, ni kweli kuna mambo mengi ambayo Mungu amenifunulia kwa miaka mingi sana. Na ni mambo mengine mazito sana ambayo nilitabiri na yapo kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi niseme wito wangu kwamba watumishi wa Mungu wanapoonyeshwa na kufunuliwa vitu, basi wasikilizwe. Watu wasikilizwe, kwa sababu kuna mambo Mungu anaweza akanionyesha kwa ajili ya kuliponya taifa, lakini asichukuliwe kwa uzito.
na tunaonyeshwa na Mungu si kwa sababu ya kutafuta labda umaarufu, lakini kama nilivyosema, Mungu kabla hajafanya chochote au kabla chochote akijatokea kibaya kwenye nchi, kwenye kwa mtu binafsi, Mungu huwa anatangulia kuonyesha kwanza. Mimi ni mtumishi natokea Mwanza, na kongamano lafanyika Tegeta, unapanda magari ya mjini shuka pale kituo cha Skanska Tegeta pale Skanska, kongamano lafanyika pale. Kwa hiyo watu wahudhurie, watu wa dini zote zote, tarehe 21 mwezi wa 7. Alafu mwezi wa 7 ni mzuri sana, huu mwezi haujatokea, yani mwezi wa 7 hadi katika miaka mingi namba 7 inaangukia Jumapili. 7 tarehe 7 mwezi wa 7 ilikuwa Jumapili, tarehe 21 inaangukia Jumapili, tarehe 28 inaangukia Jumapili. Kwa hiyo ukiona tarehe 7 7 inaangukia Jumapili, kuna jambo la kipekee pale, watu wahudhurie. 7 7 zinaangukia Jumapili.